za kutukanana. Unatukana Pemba, sio kwa maneno gani, unategemea mtu utapata jimbo kwa Pemba. Ina maana wewe kama utakapotukana, okay, utatukana lakini mimi langu mimi kwa moyoni. Sikwambii wewe utakwenda pale utasherekea, CCM na kwa matusiani. Hampa, lakini leo baba yangu mimi kilombe mimi iko fija. Amini mwezi mweza kusarazi. Amini kabisa. Mimi naweza kusarazi na kama ungana hata na mwanangu akumzaa ikawa baba hao. Lakini nimekuelewa ulipokuja mimi kuona tu nikajua kweli CCM stand hivi. Yaani na kusupport na nakukubali. Wewe ni naibu katika mkuu kweli. Sijui kwa sababu haiwezekani leo kama pana mkuta walikuwa pana kamati kuu ya Zanzibar pale iko sio kumjadili Mansour na Firia. Haiwezekani wewe mbunge anaitwa Kichombo anasema Pemba na Unguja wewe separate. Kwani naibu katibu mkuu yuko pale anamwachia hivi anacheka. Kwani fani mnawajenga wa Pemba mnawajenga nini? Si mnajenga nini kushikamana? Na unashikamana hata kama hapa nani itakuwa tukutaenda mbele mtakwenda mtendo wa zenu wapema atakuwa ndio vile kwa hapa kafa. Dawa hamtoipata maisha kwa hali kwa wale kina Mudafia na kina Wali. Hawana maana simu ya chembo wakati gani? Hakuna dawa, hakuna nini. Na siku mtakapobadilisha wale wasitukane, wewe ni kistaarabu. Wallahi mimi nitanikuta.